kufanya uwekezaji. Na sehemu ukifika kwa mfano kama Iringa, halmashauri ya Mfindi, shule zote za primary na sekondari nimeziingizia umeme. Ukienda Kasuru nimefanya hivyo hivyo. Ukienda katika masuala ya madarasa nimejenga madarasa 18 katika shule za Mfindi. Sasa unajiuliza leo kwa nini nisifanye nyumbani? Kwa nini nyumbani nazuiliwa? Ndio maana nasema ningepata chuma kama hiki, naamini tungesonga mbele. Na nyinyi ninachotaka kuambia, hata siku moja uchaguzi huwa hauishi. Watu wenye pressure ya uchaguzi, ukimwona Omari kama diwani anazuia watu wasifanye maendeleo, jua ana changamoto zake. Kuna vitu ambavyo havitimizi sawa sawa. Hivyo anaona wakija watu wengine watafumba macho wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachotaka kuambia, ninasikitika sana lakini ninafarijika kwa maneno ya Omari. Kwa sababu hata nilipopata baada ya uteuzi wa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nilikwenda nilitisha wananchi nikasema hapana, sasa ni wakati wa kujenga hii shule yetu ya msingi ya Iremera. Wananchi waliitikia kwa nguvu sana. Msingi yote 10 tulijenga, tuseme tulikuwa na lengo la kujenga madarasa 10. Waliitikia, walikuja kuchimba msingi ndani ya masaa 4, watu walikuwa zaidi ya 1000. Na mimi nitake niwaambie wananchi wanapenda maendeleo. Hakuna wananchi ambao hawapendi maendeleo. Changamoto kubwa ni sisi viongozi ambao tunatanguliza maslahi yetu mbele bila kutanguliza maslahi ya wananchi. Leo ninavyoongea hivi, mpaka leo kuna ile misingi imezuiliwa, hakuna maendeleo yanayofanyika. Na siku zote tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Lakini ningepata kidole cha Omari, naamini tungeweza kufanya maendeleo makubwa. Kuna sisi watu wengine, lengo letu sio madaraka kama watu wanaofikiria. Lengo letu ni kujitolea. Na katika kujitoa huwa tunaamini tunapata thawabu na baraka katika utoaji. Na maenda sema usiongo sema Mneki sema usiongo sema weka moyo wetu mabati sema maenda sema usiongo sema weka moyo sema usiongo sema sisi kaweka moyo tunahitaji maendeleo. Asante sana. Nikitaka kuambia kama walivyosema, mimi ni mneki wa taifa ambaye mwenyekiti wetu sisi ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi waneki kwa kauli moja tumeshampitisha kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi 2025. Na hata katika mikoa ya Mwanza, hususani katika wilaya ya Iremera, mbunge tuliye naye ni Angelina Mabura, ndio mbunge wa Iremera. Mtu akikwambia mtu mwingine ni mbunge ni muongo, labda kama tumpate wa viti maalum. Mbunge hapa mnaye au hamna? Ni nani? Angelina. Na diwani? Omari. Basi hao ndio viongozi ambao mmewachagua. Lakini tunawaomba ndugu Omari, msizuie watu kufanya maendeleo. Kwa sababu siasa haiishi. Siasa ni maisha. Leo uchaguzi unaanza na unaisha na uchaguzi unaanza tena.
Sasa tukisema kuwa tuzuie maendeleo, ina maana tunajikwamisha na tunakwamisha na ile mela yetu. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, mbunge mnaye Angelina Mabura, diwani mnaye ndugu Omari, mwarinde mpaka 25. Atakaye jitokeza mtu hapa yoyote katikati anakuja anasema kuwa anataka ubunge au diwani, mwambie bado. Mimi nikija hapa nakuja kufanya kazi ya UNEC. Akija mwenyekiti kama ni wa wilaya, anakuja kufanya kazi ya mwenyekiti wa wilaya. Akija katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, anakuja kufanya kazi ya ukatibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Kwa hiyo kila mtu atimize wajibu wake. Na nyinyi wananchi msidanganyike. Kuna watu watakao kuja hivi, mtu anaweza akakupa leo shilingi 10,000, anakuambia mimi wewe ni support mimi. Ina maana hiyo shilingi 10,000 inaweza kukuondolea ubongo wako kichwani? Kwani ukiipokea alafu na akili yako nayo kichwani, kula kama ni kipindi cha kula, si kila mtu anapiga kwa siri zake? Hiyo inaweza ikakufanya kuwa mtu aonekane mzuri. Lakini katika swala la maendeleo tunatakiwa tuwe na wivu wa maendeleo. Mimi nitamtafuta mdhamini yeyote atakaye kuja kututengenezea hali ndani ya kata ya nini? Na nyinyi wajumbe wa bodi mkipata mwe mnaleta. Mkileta kokoto alhamdulillah. Ili mradi kawekamo isonge mbele, kwa sababu ndani ya manispaa ya Ilemela katika shule za serikali wilaya hii na kata hii ndio inatoa shule bora. Ya kwanza na ya pili inatoka hapa. Pigeni makofi kwenu. Lakini haya maendeleo hayawezi kuja kwa mtu mmoja. Maendeleo haya lazima yaje, lazima tuunganishe nguvu kwetu sote tuwe wamoja. Ndio maana ufaulu unafanyika kwa hawa walimu. Tunaenda kulipima pale lile na watu wa Nyasakasi. Mwezi wa 7 tunaanza ujenzi mpya wa shule ya msingi Kawekamo. Naibu Meya nikushukuru kwa ile bajeti mliotupitishia. Tunaanza ujenzi wa shule ya msingi Kawekamo. Lakini bado kama walivyoniomba hawa watu wa bodi. Waliniomba kwa nini tusiipe shule ya msingi au sekondari ikaitwa Renard Maenda Kuyaya. Yote yanawezekana. Mimi ndio mwenyekiti wa ODC. Au Perusi na wenzako mtaniangusha. Simameni wenye viti niwaone ambao mmewakilisha na mlio. Mtaniangusha kwenye hilo. Na hilo tunatakiwa tulifanya haraka haraka kabla mjaenda kukabidhi mihuri mtendaji. Ili tuandike muhtasari uende kwamba shule yetu mpya tumekusudia kulifanya hili. Mbona pale mlisema tuandike soko la Omari? Silipo pale. Yote yanawezekana. Anayenyoosha mkono na nyinyi nyoosheni mkono kumpa baraka zake. Mpeni maua yake. Kwa sababu maendeleo yetu tutayaleta sisi wenyewe. Mimi ni mparanganaji. Lakini palipo na kapu kubwa ukichungulia ukaona yapo, na wewe tia mkono angalau upate baraka. Na baraka kwa Mungu hailetwi na Mungu tu, inaletwa na watu. Unavyoitengeneza leo yako ndio kesho yako itakavyo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kusimama pamoja. Nimeona mwenyekiti wangu umenisaidia sana kuyaomba yaliyo mengi. Na wewe unajua tumepigana vita ngapi ndani ya kata hii. Hata uchaguzi wako ulikuwa kazi kutangazwa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yalienda. Unajua katibu lazima yasemwe tu. Kama nikiadhibiwa sintaadhibiwa mimi diwani wa kata. Nyinyi wanakawe kama mko tayari niadhibiwe? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Na wanaposema mneki yoyote, mneki tafsiri yake ni bosi wa viongozi wengine wa chini wa Chama cha Mapinduzi. Mpigie makofi. Kwa hiyo ulipopata mwaliko, sasa hapa ni mwaliko. Mwaliko na ODC kwa maana ya ofisi ya mtendaji wa kata, baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa bodi ya shule kwamba sasa kuna maombi yao, walikuomba kama bodi
na wewe ukayapokea ukayakubali na ukasema utayafanyia kazi, sasa ukaahidi kuja kutimiza. Wakaniambia, mwenyekiti, tunaomba wewe na kamati yako ya siasa na viongozi wengine wa CCM tunaomba muwepo. Sasa ukishasikia mneki mwenyekiti wa kata, una amri tena? Una amri jamani? Mbona mjibu? Kwa majina yangu naitwa Glenis Fredi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Pasiansi sekondari. Hapo awali tulikuwa tunalala chini, ambapo tulikuwa tunaika magodoro, tunalala chini kwa hiyo namna ilivyokuwa. Lakini tunamshukuru mheshimiwa Manguzo kwa kutuletea huu msaada wa vitanda. Tunashukuru sana, maana imekuwa ni msaada mkubwa, yatupunguzie hizo adha za magonjwa kwa watoto kulala chini. Kwa majina anaitwa Aisha Uru Masudi, nasoma kidato cha 4. Napenda kumshukuru Mnec wetu aliyetuletea hivi vitanda. Hapo awali tulikuwa tunalala chini, tunaweza kutandika magodoro au tunatandika mikeka. Tulikuwa tunapata shida sana, unaweza kuta unaamka migongo inauma, mishipa inauma, hata darasani kuingia na penyewe kwani ni vigumu. Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Manguzo kwa kutuletea hivi vitanda. Hapa vivyo vitanda vitatusaidia, kwa sasa hivi vitaweza kutusaidia kuweza kusoma vizuri, kulala vizuri na kutokuweza kuumia tena kama zamani. Na wanafunzi tunaahidi kuwa tutaweza kufanya masomo yetu yawe vizuri na tutasoma kwa bidii zote.